waliokuwa nao na sisi walipata wameka ushujaa waliokuwa nao kisiasa ni hiyo point ambayo mimi nakumbuka zaidi. Namkumbuka babu, matendo yake yalikuwa yanatutendea. Ilikuwa mazuri sana, ilikuwa yanatufurahisha sana. Ilikuwa yanatufurahisha sana kazi yenyewe alitutumikia humu. Hiyo yeye tunalilia hata kisha kifo chake. Wasiasa wa Moba wawe kwa umoja, wao wanasema kinywa kimoja na watimize vitu vitu ensemble. Maendeleo sio kwa ajili ya mtu mmoja, maendeleo ni kwa ajili ya watu. Mwanasiasa mkongwe Charles Mondo Simba adhinisha miaka 4 mwaka huu wa 2020 tangu amefariki Disemba 12 mwaka wa 2017. Inadefu chama chake cha kisiasa kimeandaa ibada ya misa iliyosomwa mjini Kirungu. Makala mnaotazama na kusikiliza ni Halo Tanganyika. Ujambo watazamaji na wasikilizaji na karibu kwenye makala hayo. Kabla ya kuendelea na msalimu pia mkurugenzi wa Runinga Bulamba Odo na upande mwingine Ibwala Ikwene Shambui. Anawaletea makala hayo, jina langu ni Isidoro Kashule kutoka Moba, mkoa wa Tanganyika Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati. Chama cha kisiasa cha UNADF ndani ya tarafa ya Moba Disemba 12 mwaka wa 2020 imeandaa ibada ya misa iliyosomwa kwenye upango wa makao ya mwanae Krisa Mwando Kabule mjini Kirungu kwa ajili ya kumkumbuka mwanasiasa mkongwe Charles Mwando Simba ambaye ameadhimisha miaka 4 mwaka huu wa 2020 tangu amefariki Disemba 12 mwaka wa 2017. Wafuasi wa chama hicho na watu wengine wamekutanika kuhudhuria ibada hiyo ya kumbukumbu. Akiwahutubia wahudhuriaji kwenye ibada hiyo, Padre Charles Eskalopa kwanza amewataka wanasiasa kumtumikia Mungu. Amewataka kuwa wanasiasa wema, wenye msimamo na wenye kutumikia umma. Upande mwingine amewataka watu wote kuanzia na wanasiasa kuhudumisha upendo kwa kuyafikia malengo yake, malengo ya kisiasa. Kwake yeye Charles Mwando Simba amekuwa mwanasiasa mwenye kumjua Mungu, mwenye msimamo na amekuwa mwenye kuwapenda watu. Mifano ambayo inapaswa kuigwa. Leo kama tunamkumbuka babu ni kwa sababu tunayo kumbukumbu njema kwa ajili yake. Alikuwa mtu mwema kwa ajili yetu. Alisimamia tarafa yetu. Alisimamia nchi yetu. Hata tulimtumaini sisi. Na sisi kama wakaji wa tarafa lake tulikuwa na kavumo kazuri wakati tuliposikia jina lake. Alikuwa politisien mkubwa. Hata watu wasiokuwa teritwara yetu wanamjua vyema zaidi. Nasi kama tunamkumbuka, tunayo matumaini. Kama Wakristo tunasema ya kwamba hakuna kitu kinaweza kututenga na Mungu. Ni kifo, ni njaa, ni mateso, ni kiu. Katika hayo yote hakuna kile kinaweza kututenga na Mungu. Amani, furaha, amani. Mzee Mwando alikuwa Mkristo. Mimi nilipokuwa nikingali mwanafunzi ngali seminarista, nilipata bahati ya kuweza kumpokea mara nyingi katika parokia ya Kala. Na wakati alipofika nyumbani, kitu chake cha kwanza amjamuonesha fasi anapashwa kulala, fasi anapashwa kukaa, alipashwa kwenda nafasi ya Ukaristia kusudi aweze kuabudu, kumpigia Mungu asante kwa kumlinda vizuri katika safari yake. Ilikuwa ni alama nzuri kwa sababu ilionyesha ya kwamba alikuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Naye alikuwa na moyo wa mapendo. Wale wote waliokuwa wanamlilia hawakutoka wanalia, walitoka wanafurahi. Na kila mara alipokuja katika ziara yake, wale wote waliopita kumuona aliwapatia matumaini. Hata kuwa na pesa aliwaambia, mchunge kidogo nitamitumia. Na kuna watu waliofurahi. Kifo chake kweli ilikuwa ni perte kubwa kwetu.
tumepoteza. Lakini katika matumaini yetu ya Ukristo, kupoteza huko sio kilio, lakini kuamsha kati yetu matumaini. Kusudi Mungu aweze kuamsha watu wengine kati yetu wa kuweza kufanana naye, wa kuweza kushurulika jinsi yeye aliyeshurulika. Sio mtu mmoja tu, lakini wawe watatu, wane, watano, sita. Tunatumaini ya kwamba tarafa yetu inaweza kuendelea vizuri. Matumaini yetu ni hayo, kwa sababu jinsi tulivyosikia katika somo la kwanza, Mtakatifu Paulo katika barua yake kwa Warumi anasema, ndugu wapenzi, Mungu akiwa upande wetu, ni nani mwenye kushindana nasi? Mungu akiwa upande wetu, ni nani anaweza kushindana nasi? Yeye akumonea mwana wake huruma. Alimtuma kwetu sisi. Alikufa msalabani akitoa uzima wake kusudi sisi tuweze kupona, kusudi sisi tuweze kugeuka watajiri. Nani ataweza kuwahukumu nyinyi? Nani anaweza kuwaonea nyinyi? Nani ataweza kuwatenga na mapendo ya Kristo? Ati taabu, ati mangaiko, ati njaa, ati ukosefu wa chakula, ati kiu, ati kifo? Mtakatifu Paulo anasema hakuna kitu kinaweza kututenga na Mungu. Na kama yeye anasema vile, ni kwa sababu aliishi ule uhusiano na Mungu. Alitambua uwezo wa Mungu katika maisha yake, na alitambua ya kwamba hakuna kitu kinaweza kututenga na Mungu. Kama Mungu yupo upande wetu, yeye anatupiganishia, yeye anatupatia nguvu, yeye anatukinga, yeye anatusimamia, na hakuna kitu kinaweza kutuangusha. Amani, furaha, hakuna kitu kinaweza kutuangusha. Tunapaswa kuwa na matumaini yale. Mbele ya kifo cha mzee, sisi yote tulisema tunapoteza. Na wengine walikwenda wakasema hapa kunaisha. Ina defu inafia hapa, tunakufa, njoo basi. Hakuna wakutusimamia tena. Amani, furaha. Mzee Mwando alikuwa na makusudio gani? Alikuwa na nia gani kwa tarafa letu? Alikuwa na nia gani kwa nchi yetu? Alitia nini ndani mwetu? Na kama kutia kitu, njo ile sana panaisha hapa, tunaenda binaisha. Lakini kama alitia kitu ndani mwetu, tunapaswa kusimama na kuweza kufikiri, sisi tunaweza kufanya nini kwa kuwa jina lake lisiweze kufutika? Tunaweza kufanya nini kusudi aweze kufurahi kule kwenye eko? Batu wenye nilikuwa nabo, aba kwa wananifata tu juu nilikuwa nabachekesha wakati bila kwa wananipokelea, lakini ni kwa sababu nilipanda kitu ndani mwao. Nilileta matumaini ndani mwao. Niliwasimamia, na kama niliwasimamia walitambua uzuri wa usimamizi wangu. Ndiyo maana sisi yote tunapaswa kupiganisha na kuweza kujiunga katika umoja, kusudi tuweze kuendelesha mawazo ya mzee, kusudi tuweze kuendelesha tarafa yetu, kusudi wengi kati yetu waweze kusimama na tuwe wengi wanikuwa na mawazo yake, kusudi tuweze kuendelesha tarafa yetu ya Moba. Ndiyo maana tunapaswa kuwa na kusudio, sio kutafuta makuta tu, sio kutafuta batusimamie tu, lakini kia lazima nituwe na nia, mawazo na matendo ya kuweza kuendelesha tarafa yetu. Wale tulio wachagua na kuweza kuwatuma wakati wanakuja, tusiwe tu wakulomba tu, tusiwe tu wakuomba msaada, lakini wakati wanakuja tunawaambia ya kwamba jinsi sisi tunaishi huku, jinsi sisi tunaona, kwa kuwa tuweze kuendelea mawazo fulani, mawazo fulani, mawazo fulani, makusudio fulani, nia fulani, inaweza kutuendesha mbele. Ni ile inaweza
kuonesha ya kwamba hatukumpoteza mzee. Akufa, yupo ndani ya mioyo yetu, yupo ndani mwetu, naye anatuzuru kila mara kusudi tuweze kuendelesha tarafa yetu. Amani, furaha, amani. Tulisikia katika Injili wale wafuasi wakati Bwana Yesu anakufa, banasema tu tulidanganyika kufuatana na huyu bwana huyu. Tulikuwa tunatumainia ya kwamba yeye ndiye atakayekomboa Israeli. Lakini hapa inakufa, inakuwa siku tatu. Turudie tu tukalime mashamba. Na wengine yale mawazo iliwapata wakati mzee anakufa. Turudie tu mvietu basi, kunafanya nini? Kuna mambo ya kuisha, hapana. Kama tunasema inaisha, manake atukumusikia mzee. Atukusikia nia yake. Akutia matumaini ndani mwetu. Na kama alitia matumaini ndani mwetu, tunapaswa kuendelea nia, kuendeleza nia zake. Tunapaswa kuendelea kuendelesha mawazo yake. Tunapaswa kuendelea nia yake, kuendeleza